Kila mtu ashaona hiyo story ya Sheila mwenye ameuliwa na bwanake anaitwa Jack. Kila mtu ako kwa hiyo story, ako kwa hiyo story, but wacha tuseme facts zenye ziko kwa hiyo story. Number one, Sheila na Jack, yes, walikuwa married. Lakini kitu watu wengi hawajui ni kwamba Jack alikuwa na bibi kabla apatane na Sheila 2017. Kwa sababu alioa Sheila 2017, probably walipatana 2016-15 huko. Kwa sababu Sheila alikuwa side chick wa Jack. Na walipatana wapi? Huko huko kwa hizo Ohangla. Zinaitwa Ohangla. Hizo club za Waluo, hizo za tunashika za Luo music. Venye walikuwa tu wamefungua club yao wanaiweka ya Luo music. Venye the same way amecheat na huko Ohangla. So close friend yao amekuja kaniambia story. Wait a moment, kabla tusikie story yao, maybe kuna mtu mwenye ako pale hajajua venye kunaendelea. Ama, maybe umesikia hii story na hujui what is going on. Kuna huyu madam or this family, they are located in Umoja, that is in Nairobi. And hii familia, atani tuseme, yani, sijui niseme they are rich. It's a rich family, yani familia iko na maisha mazuri, ukiangalia venye wameka, ni watu wenye walikuwa na club moja kubwa sana, inaitwa JB, JB Roach, iko Umoja. Na guys, huyu mwanaume anaitwa Jackie Mabu, or yani ako na jina hapo ya kijaruo, anajiita Jatien Otemo Owondo. Jatien Otemo Owondo. Yeah, that is his real name, but anajiita Jackie Mabu. That's hiyo ni jina yenye anajulikana sana pale mtaani ama JB. So umesikia msichana akisema they, yani walikuwa in a fight because msichana huyu Sheira Wangesha or Sheira Mabu alicheat bwanake, na bwanake akakasirika akakuja kwa nyumba alafu akamkata na kisu. Guys, yani ukiona hiyo video, yani utaona tu watu hawana huruma. Watu hawana huruma hata kidogo. So alimkata na mwili wake tuliona jana akiweza kutolewa. Guys, kama hujaona hizo video already, nishazieka hata wa page kwa tunaikanga vitu chafu chafu at Passive TV. By the way, asubuhi ya leo nimeaccept watu wengi sana wenye walikuwa wamekuja kuona video za huyu msichana anaitwa Arisha Kanini. Yeah, so kama unataka kuziona, enda uforo, alafu nitaku accept, utaona hizo video. Kwa siyazi zieka hapa, guys, hapa hii app haikubali vitu kama za vifo, community, kuna kitu inaitwa community guidelines. Hawakubali vitu za vifo, vita, about sex, hawakubali vitu kama hizo. Unaweza ongea but huwezi weka picha za sex hapa. So guys, nilikuwa nawapea historia huyu Jackie, huyu na Jackie Mabu na bibi yake venye wa Sheira aliuliwa. Guys, it's a very sad story. Kuona saizi watu tu mnakosana alafu mtu anaua mwingine. Guys, I don't advocate, yani kama umeolewa, kaa na bwanako. Venye tu niliwaambia, kama umeolewa, try to keep boundaries. Si kuenda ukishikashikwa na kila mtu. Let me tell you guys, love is very, very jealous. Kama we ni celebrity na uko na bwana, na unaona ana kukataza na anasema ye mwenyewe hataki. Tafadhali, acha kuenda tu ukishikashikwa. Put your boundaries between you and your customer or your client. Kama we ni unajua tu we ni artist, ni mwanaume na uko na bibi, try to respect your family. Na most of the time, try to talk to your partner. Unamwambia, okay, sometimes hata si mimi nataka nishikwe, sometimes hata unaenda unatoka kule, but my fans wanakuja wananihaga ama wananishika. You know, you have to understand. Na pia ukioa mtu na unamwona especially ako kwa maybe ni hawa ma artist or ma celebrity or whatever, mambo zingine pia wewe unafaa ukijua. Like huu mtu akienda nje lazima atahagiwa. Wengine hata naonanga tu watu wenye hawana akili. Unaona mtu ni celebrity
na akona bwana, but watu wengine wa shenzi fan, unaona mtu ashaanza aenda kumshika matako, kumshikashikanisha na you know, yani kumfanya mambo zingine yani zinauvi, you know. So you have pia wewe kama binadamu ukioa huo mtu na unaona okay, huo mtu ni mtu wa club na whatever, mambo zingine unafaa kuwa unaeka kwa akili. So cause I don't think hapa kuna kitu yenye ilikuwa inafaa huyu jamaa Jackie Mabo auwe Sheira, you know. Hakukuwa na a good reason for him to kill, cause ukiangalia mtu kama Sheira, if you go through his TikTok page, unaona huyo ni mtu amekuwa akipati now and then, yani amekuwa pale each and every day ni kupati. But my dear, nasikia hiyo krabu ilikuwa ya bwanake. Guys, acheni tuendelee kusikia hiyo story, tusikie venye huyu msichana anasema kuwahusu or they arrive before the death of Sheira. Guys, it's sad. It's sad venye saizi, yani watu wanafikiria tu kuua ndio the solution. Sometimes it's good to live. Unaenda. Sometimes guys, nawaambianga, you know, life is very beautiful. Unaona venye unaishi leo, tomorrow is beautiful than today. Usione like that is the end. Utaenda upate mwanamke mwingine mwenye anakutuza, anakuangalia vizuri, yani anakupatia mastyle deadly kama za nani, za Arisha Kanini, zingine hata hutawezana. Wanawake wako wengi sana, very beautiful and very intelligent, wengi sana. Usione tu mwenye uko na yeye hapo, kama huyu Jackie Mabo saizi nasikia ashajipeana kwa polisi, kuzi alikuwa ametoroka, but for now amejipeana kwa polisi. Saizi anaenda wapi? He's going to jail, the innocent kid. Mtoto naye anaachwa hivyo, mtoto wenu. Na sometimes it's good to reason, yani unafikiria okay, nikimuua watoto wetu watabaki na nani? Nikimuua, what will be the next ni kwenda jail? Mtu alikuwa na life, mtu alikuwa na maisha mazuri, mtu alikuwa happy, hata kama alikuwa anachitiwa, hiyo happiness angeipata tu mahali kwingine. That is life, that's how it is. Ilikuwa Sheila was a very outgoing woman and a very loud woman, na Jack ni mzee mpole. According to me si wajui, by the way, me according to venye nimeletewa story nikaambiwa mimi si wajui. So Jack alikuwa wale wanaume wametulia, alafu akapenda Sheila, ikabidi ameacha wife yake na watu wake. Sasa the first wife, kwa sababu Sheila is ni wale madem, akikuwa ata side chick atasumbua. So it was either aachane na Sheila ama aachane na wife yake. Akachagua kuacha wife yake wa kwanza, akaendea Sheila. And wakaanza kudate, akamuoa, wakapata watoto. Lakini Sheila akaanza kukua she's cheating, ana cheat. And Jack alikuwa anajua. So Jack alikuwa kiopen up kwa male friends wake, akiwaambia huyu mwanamke ananisumbua. So the male friends wanamwambia usikufe juu ya mwanamke, kama anakusumbua just muache. So inasemekana according to the friend venye ananiambia hiyo siku, Jack alienda home akapata Sheila, like akamapproach, akamuliza are you sleeping with one of my friends? Kwa alikuwa ameambiwa story like wife yako ni kama nalala na rafiki yako fulani. So Sheila alikuwa mlevi, akakimbilia kitchen akachukua kisu. But sasa the man alikuwa ashachoka, like alikuwa devastated enough, so akafight. Unajua tu wanaume kwa nguvu, akachukua kisu and akamkata, na hivyo ndio wife akakufa. So like after hiyo ndio boy akarealize what the fuck nimedu, but ilikuwa too late. Wewe venye utaelewa hii story, venye utaalam kutoka kwa hii story. Lakini Sheila alikuwa dema anapenda kupati, outgoing, and Jack alikuwa anavumilia mengi, and finally akashindwa kuvumilia, akamuua, which is very wrong. Na sasa yeye ataishi jela na dema amekufa, wameacha watoi. Hey, I hope mmesikia guys. Alafu kitu kingine nataka kusema, unaona hizi stories za kuambiwa, fanya research, jifanyie research. Usikubali tu mtu akuje akwambie. Watu wengi sasa na huku nje wako na wivu.
watu wengi, maybe hata kuna mtu mwenye alikuwa anaangalia huyo jamaa, naona huyo Jack Maboa, naona ile life amepatia huyo bibi yake, anasikia wivu. Guys, nimekuja kulani kwa hii dunia, mpaka watu wenu, watu wa familia, those people who are very very close to you, yani wako na wivu kwako. Be careful, be careful guys, tafadhalini kueni careful. Watu uko nje wako na wivu. Mtu atakuja tu akupe information about mtu fulani, na saa hizo information yenye anakupatia ni ya uongo. Anakupatia information ya uongo, anataka achukue au anyakue kitu yenye uko nayo. Maybe huyu Jack Mabo, information yenye alipewa about Sheira haikuwa real, maybe ilikuwa uongo, although msichana alikuwa anapenda kupate ai kupate nayo alikuwa amepati. But ujue angepati kozo wako na crab. But kitu yenye pia mimi niliangalia nikaona huu Sheira, ukiangalia kwa TikTok ya bwanake amejaza picha za Sheira huko. Yani nakuambia ukienda upiti picha, upiti nini mbili, post mbili, unapata yani wako na bwanake. But ukiangalia ya huo mwanamke, let me tell you my friend, nimeona tu video moja in more than 1000 post, video tu moja ndio tu amepost bwanake, but hizo zingine huyo mwanamke amepost wakiwa na wasanii wakubwa wakubwa, wasanii wakubwa wakubwa wa Kijaruo, akina Ida wako huko, akina huyu jamaa mwingine bibi yake alikufa juzi, anaitwa sijui nani Owondo, ako huko, wasani wengi sana amewajaza hivi akidansi na wao, but hakuwa na ile guts, yani hakuwa na ile nguvu ya kupost, ya kupost bwanake. But ukienda kwa post za bwanake, my friend amemjaza hivi kila mahali, Jack Mabo TikTok. So unaangalia huyu msichana like, yani okay, alienda pale na akapewa hiyo raifu mzuri na akakaa vizuri, akakuwa kozo wako na club, angeenda tu kwa club yao a club vizuri na wale watu wenye wanakuja, but haku respect bwanake. Guys, it's sad to see yani young people wakienda tu hivyo juu yani ya kitu yenye ingekuwa avoided. Alafu pia hizi vitendo zenye zinatendwa za kuuana, guys, yani ni kama zinaeka generation yenye iko saa hizi, like mkikosana na mtu lazima uuane. Si lazima. Tafadhali walk away. Guys, walk away. Pia mimi I was in such situation, nilikuwa na mtu mwenye nilikuwa napenda sana in that time. And I walked away. Saa hizi I'm much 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 happier. Yani hata siezi hiyo life yenye tulikuwa tumeishi. Si life yenye hata saizi, it's like yani ni kama sijui, it's like earth and heaven. Yeah, unapata Mungu yani anakupeleka mahali pengine pazuri, mahali unapendwa, mahali you are being appreciated. So just move, just walk away. Kuna wasichana wengi huku, wasichana warembo. Wasichana wenye wako na master dedri, wazuri kupindukia. So usikae tu pale na mtu anakufanyia madharau, yani kitu yenye unaweza fikiria tu ni kumuua. Ukiona anakufanyia madharau, muache aende ama you walk away. So guys, acheni tuache na hiyo story. Guys, I hope you have learned something, na kama hujaran, ngoja siku yako. Urani kama umekufa ama urani ukiwa ndani yako saizi, yani hivyo ndio kunaenda. Mambo ni mengi, wakati ni mchache. Guys, kindly subscribe. See you in the next video, na nawapenda sana. Bye bye.